Naitwa Victoria Zabloni, ni mkuu wa mambo ya kiroho kwenye Zabloni Singers. Tulikuwa tunasafiri kwenda Nairobi. Tulitoka naye hapa akiwa tu mzima. Tumekaribia Nairobi akiwa anaendesha gari. Nilikuwa nimekaa naye pale mbele. Akaniambia, akasema mimi moyo unauma. Huo muda anasema moyo unauma, akaamua kuzima gari, akafunga breki, akapaki gari. Ikabidi wale wengine wote washuke sasa kuja kumtoa pale alipokuwa amekaa mbele. Wakamshusha chini. Walipomshusha chini, aka anasema moyo unaniuma sana. Tukamuuliza, kwani umeshtuka nini? Akasema nasikia tu moyo unauma. Baadaye tukawa tumejaribu kama kumpa maji, akawa ametulia tulia kidogo. Kaka yule mkubwa Samuel ndo akaanza tena kuendesha gari. Ikabidi tufike sasa pale tulipokuwa tunaenda, maana tulikuwa tumealikwa kwenda kwenye makambi pale Nairobi, tulikuwa Kisumu. Tumefika, tulipofika tukawapa taarifa, ilikuwa kwamba anaenda hospitali. Wakasema madaktari wako hapa, kwa hiyo tunaomba tumuitie tu daktari aje amwangalie. Daktari alipokuja kumwangalia akasema inabidi aende hospitali. Akaenda kule hospitali akapima, wakamwambia ana shida ya moyo. Alivyorudi ikabidi mimi nimwambie kwamba arudi nyumbani. Akaambia rudi nyumbani, akasema ngoja niangalie kwanza hali yangu leo. Kesho kukicha hivi nitaenda. Nikamwambia hapana, naomba uende nyumbani. Akasema sawa. Tuliweka mafuta kwenye gari akarudi. Alipofika tulikuwa tumeshawasiliana na Mwita, akamsubiri pale mpakani. Wakamchukua sasa kumpeleka Bugando. Bugando wamempima, wakadai moyo una shida kubwa. Ndiaka madaktari wa pale wakawa wamesema inabidi apewe rufaa, akapewa rufaa ya kwenda Dar es Salaam Muhimbili pale Jakaya. Akawa ameenda. Tumekuwa tu tukiwasiliana naye, anasema bado majibu yalikuwa hayajatoka. Juzi ile majibu yamekuja kutoka kwamba anapaswa afanywe operation, ndio jana ile saa 2 akaingia kwenye chumba cha operation. Tumekuwa tukiwapigia wanatuambia operation yake inaenda vizuri. Usiku saa 6 nika nimempigia kakaangu yule mkubwa. Nilipompigia akawa amesema maikuwa tuko naye tena. Hakuwahi kuwa na shida ya moyo, wala hakuwahi kupima, wakamwambia kuwa na shida ya moyo hakuwahi. Yaani tumetoka hapa tunataniana, tunacheka, unajua maisha ya Zabloni Singers tukiwa tunasafiri. Tunakuwaga na utani mkubwa sana tukikutana, tunataniana. Alafu yeye ndiye alikuwa na akisimama pale mbele karibu na pale nilipokuwa nimekaa mimi, anaanza kunitania. Sasa na mimi nikaanza kuwa namtania pale. Baadaye akasema ngoja nikalala, akaenda kulala. Hii asubuhi kaka Samuel alivochoka kuendesha gari ndio akamuita sasa, akamwambia njoo ufanyeje, njoo uendeshe. Aliendesha kama vile kutoka hapa kwenda Kagongwa. Hiyo ndo ruti aliyoendesha, ndo akawa amesema moyo umeshtuka unauma. Kwa hakuwahi kabisa kwamba amepima akaambiwa na shida ya moyo. Alikuwa na afya njema, tena alikuwa anaimba tu kwenye gari, yani hakuwa na shida yoyote. Alikuwa mwalimu wa Zabloni Singers, lakini sio mwalimu tu, alikuwa kimshauri pia Jafeti sana kwenye ualimu wake, kwenye utunzi wa nyimbo. Akiandika wimbo lazima amshirikishe, anamwambia huu wimbo umekaa vibaya, huu wimbo uko vizuri. Ni mtu ambaye alikuwa akitujali sana, hata kama tungekuwa tumesafiri. Sio kwaya tu, hata kwenye familia.
yeye alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa na familia na hapa tulipo ndo kwake. Ana mke na watoto wanne.